the recent vetting by the National Assembly. The National Assembly vetting committee rejected the nominee Stella Soy, who comes from Kipsigis. So, Mheshimiwa Rais, so tupatie hata hiyo moja, utupatie sisi tu kanpasi hiyo moja yenye walireject. Hiyo ikuwe nafasi yetu. Kwa sababu kama Stella Soy rejected na Kipsigis already they have two CSs. So mutupatie hiyo moja kama watu kanpasi hata at least. Tupanguze naye machozi Mheshimiwa Rais. So tunaomba hiyo at least uangalie watoto wetu. Angalia watoto wetu watuge na. We don't want to know who. Lakini sana sana tunasema Mheshimiwa Gideon Moi pia aingie serikali. Kwa sababu kama Raila anafanya kazi na serikali, Mheshimiwa Gideon anaingia serikali ama mtuwekee mtoto yeyote wetu wa nyumbani. Yes. And we hope that we are going to see some appointments as a point of remorse on your part, Mr. President, that we are going to see more appointments. And more so, we wish to say that as you make those appointments, as you make the corrections, because a man is to err, you must have errored when you left out Baringo in those positions. And we are saying that as you correct that anomaly, we are saying that we want to see Mheshimiwa Gideon Kipchele Moi in your cabinet. Sisi tumeona kitu. Tumeona lazima tuchunge ndume yetu kama Baringo. Ama namna gani? Lazima sisi tukue na ndume kama Baringo mwenye atatu saidia. Mwenye atasaidia vijana. Kwa sababu generation yenye nakuja sahi. Kama sisi vijana sahi. Wengi yao hapa vijana wamoo lakini tunahangaika bado. Sisi Gideon Moi tu aliandika wengi kazi na akafanya kazi. Na sahi tukiangalia mwenye tuliweka aje tufanya kitu bado. Na tujewa hata muona. Sisi Gideon Moi ametusaidia amelipa bodaboda pesa ya mchango na amefanya kazi mingi. So sisi tunaomba president kutusaidia jamaa yetu apate kazi ili aweze kutusaidia sisi kwa sababu sisi anatujua. Ule jamaa mwingine ambaye sisi tulipatia hajawahi kuja hata kuongelea mambo ya vijana. During